لله قوم أخلصوا في حبه فاختارهم ورضي بهم خداما. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. kwa hivyo mwanadamu anapokuwa tayari anataka kulala, anaweka analalia ubavu wa kulia, alafu anasema bismika allahumma amutu wa ahya, bismika allahumma amutu wa ahya, bismika allahumma amutu wa ahya. Na maana ya maneno haya, kwa jina lako Allah mtukufu ninakufa na ninahuika. Na kama inavyojulikana ya kwamba mauti, ya kwamba usingizi ni mauti mdogo, ni mauti madogo, basi na zimekuja katika baadhi ya vitabu ya kwamba mwanadamu anaweza akamwomba dua Allah subhana jalla jalalu, ya kwamba mimi nausalimisha mwili wangu na nasalimisha roho yangu, ikiwa utairejesha kwangu mimi, basi nakuomba uirejeshe kwa umri uliokuwa waheri, na kama utaichukua basi uirehemu kwa namna vile ulivyowarehemu mitume. Zote ni dua mwanadamu aombe Allah subhana jalla jalalu, afanye adhkari mbalimbali, halafu yake ifike akiwa akikutwa na chochote katika usingizi wake, umkute aliyakuwa alikaa katika kumtegemea Allah subhana jalla jalalu. Kutoka Manyoni, Tanzania, kutoka Faidika na Mawaidha, Abu Muslim.